Kwa jina naitwa Riziki Saidi Lulida, mbunge ambao nimemaliza kipindi chake na nilikuwa bungeni kwa zaidi ya mara vipindi vinne. Mimi ni mwanaharakati wa Mjusi na ndio maana hata bunge ukisema mama Mjusi, mama Selu, unajua mimi ni Riziki Saidi Lulida. Nikirudi nyuma kidogo, mimi nilikuwa katika mwaka 2006 nilikuwa mjumbe wa kamati ya maliasili na mazingira. Kule ndio nilipata uzoefu sana masuala ya mazingira na maliasili, kuhusu rasilimali tulizokuwa nazo, natural resources zetu, ikiwemo mlima Kilimanjaro, Serengeti, Ngorongoro na vivutio mbalimbali. Mimi nikaguswa na eneo langu ambalo ni Tendeguru. Nikaanza toka mwaka 2007 kuwa mwanaharakati wa Tendeguru, na nikaliongelea swala la jusi ambalo liko Tanzania liko Ujerumani, ambalo limechukuliwa mwaka 1905 na wachimbaji wa madini. Baada ya kuchukua zile fossils, akaenda kule Ujerumani wakatengeneza museum. Lakini cha kusikitisha zaidi, ambacho kwa nini mimi kila sana nilizungumzia Mjusi, mimi natoka Lindi, naifahamu Lindi na navijua vijiji vile vimezunguka Mjusi walivyo maskini. Hakuna barabara, hawana maji. Tunapambana kwa kutaka kile kijiji kinawiri, lakini kuna kitu chao ambacho rasilimali yao wangeweza kushare na Wajerumani. Nafikiri kingekuwa kijiji cha kwanza katika utajiri katika mkoa wa Lindi. Bahati mzuri nilikwenda Ujerumani katika exhibition nikiwa mjumbe wa TANAPA. Nikafika pale kwenye Mjusi, nikamwambia hili jusi limetoka Lindi. Wakaniambia sio hili tu, na ndege wakubwa duniani 13 ambao wako Ujerumani, 6 wanatoka Lindi katika eneo hilo hilo. Nikajiuliza, Mwenyezi Mungu aliumbaje vitu vizito vikubwa vikitokea katika eneo la Tendeguru? Nikauliza sisi tunapata nini? Hakunipa jibu, akacheka tu. Kwanza nilitaka nini? Swala sio kunipa nini mimi. Kijiji vile vinavyozunguka Tendeguru vinafaidika nini toka mwaka 1905? Hamna majibu. Nikakutana na rafiki yangu mmoja anaitwa Patricia Awori. Yeye ni mkurugenzi wa Kenya National Park, kama ilivyo kwa Tanzania National Park. Akaniambia, Riziki, mimi niko na wewe, tusimame mpate haki yenu. Tulikutana Masai Mara. Mimi nikaanza harakati kuhakikisha swala sio kumleta Mjusi kwanza, resource sharing ya mapato. Pale Tendeguru tuna vijiji ambavyo vinazunguka Tendeguru: Matapwa, Mipingo, Mnyangara, upande wa pili na Kiu, lakini upande huu kuna Mangaranganda. Hivyo vijiji vyote hivyo havifaidiki hata na senti 5. Nikamuuliza tena yule muhusika pale Ujerumani museum, akaniambia lina tani 200. Tani 200 kulitoa Tendeguru mpaka kupeleka bahari kuu. Wametembea wale watu na lile dudu yale forces kilomita 120. Ina maana kuna wengine walipoteza maisha yao, kuna wengine wamekufa. Lakini kubeba kitu kizito, wewe kubeba kitu kizito kwa muda wa kilomita 1 tu uweze, je, kilomita 120 watu wangapi wamepoteza maisha yao? Maana hata yule bosi wao huyo Mjerumani walikuwa wanamchukua katika machela, lakini walipoteza maisha yao ni hawa wa Tanzania au ambao waliathirika na Mjusi. Nikajaribu kufanya research mbalimbali, nikajua wenzetu wa Namibia wamelipwa baada ya kudai haki zao za vitu mbalimbali ambao wamechukuliwa na Ujerumani. Nikaangalia na watu wengine ambao wamelipwa, nikauliza why Tanzania hatujalipwa? Na nimelifuatilia kuanzia pale bungeni kwa kusoma pepa mbalimbali mpaka wizarani na kila kitu. Nikashangaa kila anayekwenda anasema naenda kufuatilia, akirudi hasemi chochote. Ina maana aidha siwezi nikataka kutamka kitu ambacho sina uhakika nayo, anazibwa mdomo na nini, mimi sielewi. Lakini tujiulize, kwa faida ya nani? Wale watu wanafaidika, wanasema ile ni NGO. Yes, it's an NGO. Na sisi tuna NGO sasa.
Let us share the resource sharing. Kwa nini? Tunahitaji shule Mnyangara, tunahitaji sekondari za kisasa Mnyangara, tunahitaji barabara Mnyangara. Ilipofika mwaka 2007 mimi nikakutana na Mama Jane Goodall Marekani, New York. Nikamvisit nyumbani kwake. Jane Goodall mimi ndio ile nifanya mimi mpaka nikaitwa Riziki mwana mazingira. Ukisikia mwana mazingira Tanzania, mimi Mama Jane alinitunuku mama mwana mazingira. Lakini Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan alinitunuku mimi ubalozi wa utalii kwa ajili ya spidi na maharakati ya utalii. Ndio mwanamke wa kwanza kuanzisha utalii kwa watu wenye ulemavu kwa sheria ya 2014 ya Umoja wa Mataifa. Mimi nimeifanya tayari. Tumefanya utalii na walemavu, tumepanda mpaka Mount Kilimanjaro. Leo tunaona walemavu wanakuja makundi kwa makundi, wanapanda mlima Kilimanjaro, wengine wanakwenda Serengeti, wengine wanakwenda Mali. Nikamwambia Mama Jane, naomba tukaweke uwekezaji. Akaniambia nimekubali. Nikamchukua Mama Jane Goodall mpaka Lindi. Tukaenda mpaka kwa mkuu wa mkoa, tukafanya kila kitu, tukaomba ardhi, tukapewa barua, kila kitu za ardhi. Na ushahidi ni huu hapa, moja wapo. Maeneo ambayo Mama Jane aliyasikiwa kwa ajili ya conservation. Ilikuwa inaitwa Tendeguru Wildlife Conservation. Lakini sintofahamu ya Watanzania walimzungusha huyu mama mpaka amefariki. Mwenyezi Mungu azidi kumpa heri yake, kwa vile alikuwa na nia njema ya kuifanya Tendeguru iwe conservation. Nimejaribu kwenda Tendeguru mara nyingi tu. Kilichotokea baada ya kufanya conservation, wafugaji wamekwenda kukaa Tendeguru, tuna ile misitu ya asili ya Tendeguru inatoweka. Kijiji kimoja wapo kinaitwa Mipingo. Kile kijiji Mwenyezi Mungu alikijalia kwa miti ya mipingo tu. Hii unasikia hazina ya mipingo inatoka Mipingo katika wilaya au manispaa ya Lindi. Lakini maana yangu ilikuwa ni nini? Tukae na Wajerumani. Wale Wajerumani tutengeneze MOU ya kwenda serikali kuu, lakini MOU yenye manispaa na eneo la lililotokea tukio. Watoto wao wakasomeshwe, wapate maji, wapate maendeleo kama shule, hospitali na vitu vingine na visima. Nikikwambia tutakwenda kuangalia hakuna kitu. Nikiwa katika kamati ya PIC, walikuja wakurugenzi wa kutoka Tanzania Tourist Board. Nikawauliza, hivi nyinyi mnaijua Tendeguru? Na hapa hata mmoja alikuwa hajui, kwa kitu nawauliza. Ina maana kwao kilikuwa ni kitu kigeni, kitu ambacho ninawaambia mimi. Hawajawahi kufika. Nikamwambia basi mimi natoka nimetembelea Tendeguru. Mama Jane mpaka nje yele jenga barabara zile kunyoosha angalau gari ipite, ni Mama Jane Goodall. Barua tunazo za kuomba, lakini mpaka tulipofikia Wizara ya Ardhi tukakwamishwa. Yule mama amepambana nayo sana ile kutaka iwe conservation, ili kumwenzi Mama Jane Goodall. Maana Mwenyezi Mungu yeye amefariki, lakini nafsi yake ilikuwa anataka Tendeguru iwe conservation. Mama Jane amefariki, lakini ziki sijakufa bado. Bado ninazo zile harakati ya kuitaka Tendeguru iwe conservation. Tendeguru ndio eneo ambayo wafugaji wamekwenda kuzuia pale. Tembo wakifika pale wanashindwa kutembea tena katika eneo lao, wanaingia mashamba ya watu. Sasa vurugu wanachozungumza nani, tembo Lindi, vurugu ya tembo. Njia za tembo zimeuawa, zimefutwa, zimefanywa fujo na wafugaji. Na tembo huyu anayepita kila mwaka lazima aende katika maeneo yake. Zile corridor za tembo za kumfikisha Tendeguru zote zimezimika. Matokeo yake sasa hivi badala ya kuhakikisha kwa wamekaa wafugaji, tumeleta crisis kubwa sana ya wanyamapori kutokwenda katika maeneo yao ya katika corridor. Pale palikuwa na nyati kwa wingi, palikuwa na eneo la tembo, simba, chui, mbwa mwitu, fisi na wanyama wengine. Lakini kutokana vyote vimeshatoweka, na sio kutoweka sasa hivi, ni watoweka na msitu wa Tendeguru. Kelele nilizopiga zote na maongezi niliyoongeza na hoja zangu zote za bunge hazikuzaa matumaini.